wase maji wewe miso miso. Nianze mimi atafuta mkubwa. Kila mtu mkubwa, hakuna mdogo kwa sababu hadi umeamua kudhubutu tayari ushakuwa mkubwa. Poa yote ataanza. Baridi. Sawa, hii burudani imechanganywa PK Mr. Konki. Au kuna aina mbalimbali ya muziki. Umesikia kwa manufaa yangu unapata ladha inayochanganyika na michano, lakini hapa ni 100% michano, lakini kuna ladha ambayo siku hizi ameamua kujiongeza. PK vipi? Marekani mwingi. Supu so dawa kuacha pombe mzee. Baridi. Mipango ikoje? Tanga. Hivi ushafika kwa Tanga au ni mara yako ya kwanza? Tanga mzee wangu, kila mwaka sisi tunauaga mwenyewe, unajua hiyo redi. Umarekani ni mwingi wewe, zingatia. Anyway, hii